Tukumbue, sisi tumesema tunataka ushindi wetu iheshimiwe na tirudishiwe. Tena vile vile sisi tumesema katika Jamhuri ya Kenya, katiba imesema uwezo iko chini ya wananchi wa Kenya. Na wananchi wanaweza kutumia hiyo uwezo wao peke yao direct au kupitia kwa wote ambao wamechagua. Kwa tumesema wa Kenya wanaweza kutumia hiyo uwezo yao na wataweza kutumia. Ndio sababu tumesema tunataka hiyo mambo ya server ifunguliwe ili ijulikane kitu gani iko ndani yake. Pili tumesema tutaki bwana Ruto aunde tena tume ya uchaguzi peke yake mpaka sisi tushirikishwe. Tatu tumesema gharama ya maisha mpaka irudi chini ndani ya siku 14. Sasa imebaki siku 11 peke yake. Moja peke yake. Ikifika siku hiyo tutaambia nyinyi kujeni. Mtakuja? Mtakuja? Wangapi wako tayari kuja nione mkono? Sasa sisi kama Wakenya tumesema Wakenya ni watu ambao ni wachangamfu. Watu ambao wanafuata sheria. Tumeambia kwamba nyinyi msizidi kila mara kwa mara kutisha Wakenya atimiko na uwezo. Uwezo ni wananchi wa Kenya peke yao. Sio nyinyi ati kama serikali. Tumesema vile vile nataka watoto wetu wapate fursa ya kusoma. Wakati hii karo ya shule imekuwa juu zaidi. Vile wazazi wamesema ati hii junior secondary imekuwa ngumu zaidi. Sisi tulisema kwamba tukiingia hiyo itakuwa free. Itakuwa bure. Unataka iwe namna hiyo? Unataka iwe namna hiyo? Tulisema vile vile ati wale watu maskini tutawasaidia.